Welcome, Your Excellency. Welcome, Your Excellency. And you allow us, ata kama hii haijafika. In the next 2 weeks, 3 weeks, he will be His Excellency Edward Mutahi Kahiga, EGH, PhD. Jameni, please. Ni vizuri kutangaza hiyo. Asante sana, Askofu. It is by the grace. Amen. Your Excellency, the Second Lady, Dr. Pastor Dorcas, Excellency Ambassador Wetu, Peter Munyere, Mheshimiwa Mwenye Boma, ambaye ni DMM, Mheshimiwa Duncan Maina, ambaye ndiye mbunge wa sehemu hii. Tuko pia naye na muona Mheshimiwa Kiroga kutoka kule, mahali kunaitwa Chinga. Wakristo wote, Bwana Yesu asifiwe. Askofu, nashukuru kwa nafasi hii. Mwanzo najua tuko na haraka kwa sababu the Second Lady ako na shughuli nyingine. Pia mimi kama mlivyosikia niko katika safarini. Nataka niwaombe tuseme machache. Tumekuja hapa kwa kusherekea miaka 20 ya utakatifu wa Mungu. Amen. Na mtu ambaye anataka kura awe mtakatifu na mwaminifu kwa Mungu. Kwa hivyo pasipo kupoteza wasaa, ninataka pia nimtambue kijana anaitwa John Munyere, ambaye siku hizi huko kwa Media Council. Although nimesikia ameanza tufununu kidogo hapa na pale, lakini ndiye huyo. Kwa wale nitawapa nafasi ni wale ambao wamechaguliwa. Pengine nianze na Kiroga kwa sababu ni rafiki wa kanisa hili, aweze kusema machache tu halafu tuweze kuendelea. Thank you. Welcome, Mheshimiwa. Hawa ni moja ya wale mama MCAs ambao hawana matatizo na Nyeri. Si mnaona Nyeri kumetulia? Haya basi. It's okay. Thank you very much. Thank you, Excellency. Viongozi wetu wa kanisa wakiongozwa na Bishop wetu. Our dear mom, Second Lady of the Nation, Mama Dorcas, mjumbe hapa, Mheshimiwa Duncan, na County Commissioner wetu, Your Excellency the Ambassador, all protocols observed. Bwana Yesu ni mwema na kila wakati. Mimi naitwa Kiroga Dhuku. Kama vile gavana amesema, mimi ni MCA wa pale Shinga, na MCA wa hapa alikuwa amesafiri kidogo kwa shughuli za kikazi, Mheshimiwa Kiyuki. Namwambia nitafika, akanituma na salamu yake. Kwa hivyo, Bishop, pongezi sana. Najua ulinitumia kadi na nikaona umetuma tena jana. Nikajua sasa hapa hii ni vita. Nisipokuja mambo itakuwa baya. So ndio sababu nimekuja. Tunakupongeza sana huyu Bishop. Madam Pastor Mrs. Bishop anatoka kule kwetu Shinga na ni marafiki zangu sana. Kwa hivyo hongereni sana kwa huo ushindi. Your Excellency, mimi nitasema kidogo sana. Kwanza nipongeze our Second Lady kwa ile kazi mzuri sana amekuwa akifanya ya rehabilitation, not only of our youth but also other members of the community ambao bao wamejipata kwa matatizo ya pombe na mihadarati. Ombi letu, pastor wetu, mama yetu, ni kwamba hii rehabilitation ambayo pia gavana wetu amefanya kazi nzuri sana kwake, kuna vile bado haijaingia kwa NHIF. Tungeomba through our concerted efforts ipate kupatiwa hiyo nafasi ya kwamba watu wakipelekwa hapo NHIF waharakishe, na hata kama ni mpya tunapata ndio watu wengi mtu unapata familia zingine wanataka kupeleka watu wao pale, lakini kwa sababu ya malipo labda wanashindwa. So tukipatiwa hiyo nafasi NHIF wawe watagharamia, tutaweza kusaidia watu wengi zaidi. La pili, Your Excellency, mimi nikupongeze sana. Najua wewe ni gavana wetu,
And with me, I can say without fear of contradiction, you are one of the best governors in this country in terms of grassroots development. Wewe tuliongea na wewe na ukakubali rasilimali tukipitisha bajeti yako wodi zetu 30 ziwe zinapata pesa tunapitisha pale tunaleta miradi. Thank you. That is why Nyeri has grown as the county number one in the Republic of Kenya. Na mimi manake na nawakilisha county hii katika 47 assemblies nimetumwa na county yetu. Na rais wetu na naibu wake wamenishagua chairperson wa UDA MCS in the Republic. Hiyo kazi umekuwa ukifanya hapa ndio tunatumia kungangania MCS wapewe kitita cha wodi, manake tumeona Nyeri vile umefanya. Hapo nakupongeza, asante sana gavana wetu. Nimalizie kwa kusema hivi. Mnajua huyu bishop wetu amejaribu sana, ameleta hapa, tumekuwa hapa na rais wetu, tumekuwa hapa na deputy president, tumekuwa hapa na mheshimiwa Kidiki wa interior PS, viongozi wengi sana. Na ndio sababu tunasema tushikane kama nchi. Your Excellency, unajua our deputy kuna kitu moja very important amesema. Akasema, na walikuwa na rais nafikiri hapa Nyandarua, akasema kama rais atatupiwa maneno sio kutoka Mount Kenya. Mimi nataka kuomba kwa unyenyekevu sana. Mkiangalia nchi hii, viongozi wote, hata baba sasa amekuja, watu yake wametulia. So hakuna kona, kelele ilikuwa kwa kona nyingi imeisha. Na mimi naomba hivi Your Excellency. Unajua siasa saa ingine inakuwaga kama doa. Watu wanagobana hapa na pale. Kwa hivyo wale wetu ambao ni marafiki wa our deputy president, if there is a problem somewhere, tunaona labda kuna pahali imeenda vibaya, vile tumeona viongozi wengine from other regions wanashukuana, wana book appointments na the president, wanaenda state house, wanakaa chini na yeye, wanamueleza mkubwa wetu hapa, tunaona hivi, tunaona hivi. If there is a problem, let us seek audience with His Excellency the President, hata naibu wetu wa rais atuongoze, tuende tuongee mambo yetu away from media. Otherwise, tukionekana sana kama legion, ati sisi diyo tunaenda kwa media, diyo tunatupia rais maneno kutoka huko, mambo yetu mimi naona itaenda murama. Kwa hivyo, mimi nataka nimalizie hapo. Thank you very much, ma'am, usalimie Deputy President, muambie sisi tuko na yeye, wewe governor pia wewe tuko na wewe kabisa. Mimi na shukuru sana bishop, na haki bishop, ile kazi ya Mungu umefanya. Mimi, hata kama tumesema tunataka tukae hapa, hatuna haraka ya kwenda kule. Lakini tukifika kule, ni kukose, nitajua niko kwa shetani. Asante sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Asante sana. Mheshimiwa Kiroga ameongea na ameongea kidogo kwa urefu. Sasa nina heshima kwa heshima kubwa, nataka nimkukaribishe mheshimiwa wa sehemu hii, mheshimiwa Duncan Mathenge aje atuzungumzie.